was a sad day for business owners around Moi Girls High School today as they woke up to demolitions from the Nairobi County government officials. The residents say this is as a result of the rape allegations in the school, and this is how events unfolded earlier on in the day. Wakati post election violence hakuna mtoto alirepiwa. Mbona ikuwe saa hii? Kibanda iko related, related na vibanda zetu haziko related na hiyo rape case. Mwalimu ndiye alirepu watoto bwana, waangalie huko. Asara ni because like that's when alipa nyumba yangu, sina pesa saizi. Nili expect leo nifanye kazi nipate kitu nilipe rent ya mwenyewe. Watoto wangu wanaenda shule, so siwezi hata hesabu ni asara inatoshana aje. Ujumbe wangu kwa serikali, hatujaona mtu yeyote hata anatucomfort. Wow. Na wakati walikuwa naomba kura, tulishinda na wao hapa daily. Okay. So why now we are left alone? Songo alikuja sisi ndo tulimpitisha. Zakaja alikuja sisi ndo tukampitisha. Hapa hivi yote hivi kuanzia hapo mpaka leba juu. Mzuka sisi ndo tuliwapitisha. Na hapa ilikuwa ni si hapa ndo tunakulia. Kama mimi hapa mimi single parent. Mimi ndo najali mtoto wangu, mimi ndo najali kila kitu. Nyumba nalipa hapo ndo nakulia ndakaa wapi? Ndaendea nani? Ndatoa wapi? Wewe chuulize ila aliyechenga pale au ni road ni safi? Au ni shule iko pale? Sisi ni wa Kenya, lazima tu responsibility. Vitu vingine hata sio vya kusema ati mtu atasema nini. Wewe unaweka pale kioski, unaona hii ni shule. Unaweka kioski, unaona hii ni barabara. Hii Kenya kuna shamba kubwa ambalo watu wanaweka biashara. Na la muhimu ni safety ya shule na safety wale wanaotumia barabara. Na sio hapa peke yake, unaelewa hii shida iko kila sehemu nyingi za hapa Kenya zina shida kama hii. Hii ni message tu. Vile nimefanya hapa hivi, wewe chuulize mahali umejenga, umejenga mahali sawa? Umejenga ile mahali ambayo utapomelewa? Kwa sababu usione wewe unapomelewa leo unafikiria wewe uko safe. Tumepoa moa kule kwingine kwote. Hawa walikuwa wanangoja nini? Remove your property away from the school compound. We don't want kiosks surrounding the school and also in public land. This is a road reserve. You are aware that a road must be clear also for visibility. So it's just a matter of ensuring that we remove all the structures that are surrounding this school. And this is just a strong message that anywhere in the Republic of Kenya, we need order in terms of schools management.